Bruno. Bruno, Bruno. Bene, Zaria. Nimefika kwenye ile kivuko cha kwanza, kuna nyumbu wengi. Kile bado sijaona. Kivuko, kivuke. Kivuki. Unakaa kushoto, Naenda kulia. Nilikwambia unakaa kushoto kwanza kushuka. That's the grandmother, huh? The one in front. The biggest one. That's the grandmother. Grandmother has two daughters and two children. See how the baby went to protect itself on the other side.